Bueno, vaya sin ir a pec maranch. Tienen una checa, Juan Camoro mi luongo ni de gueto watangu pabro moniko kanyisu. Monike kuma wantie hawa. Monike kuma wantie. Ma chel kum chokorama biro neno. Kora awuyo kode mos mondo wanginya ne to wacho nang. Kora nosedake bungu ka higni 30. Koro an iluonga ni wachane nying. Obando. Tu wacho nyinga nade bwana? Kwa nini unasema jina langu ama sinafaa useme jina lako? Sema jina lako na place unatoka watu wakujue waende kwa ndege uganze ngao. Vitu tatu. Kisa sema jina lako peke yake na mali unatoka na miaka yako. Wewe utaenda kwa ndege. Unapelekwa Germany, unaenda kutumia vitu vyako. Ndege. Ndio, si ndege. Ya ukweli. Mimi naitwa MC Arumio Kabanda. Ninatoka Kisumu, nikishachukua Kisumu hapo chini. Na kada ya tatu nilikunywa uji, unaona? Soda na maji. Vitu ngapi? I don't have any time for any gossip now. Eh? Yes. Look at you.